Nanyumiryo wadembogamu nakwewa. Wado jage nani Walukagga mchi. Mukoti. Awulirize nanyumiryo ngo yabi wadense. Ani yabi ganyo kufa wali. Mukuva kumachi ya yo. Ani yabi ganyo kufa wali. Ebiki. Zemputerima vya rafiri. Bangu za shunga wako ndaka jimani. Ila Walukagga mwenyini mtubozi ya chogiri. Awulita tamanyi shuri. Kite kujiri. Kite kujiri. Kite kujiri. Sina kwata kujua. Mumiezi ngebi lio kufakati. Shio sajiri. Habana abadigize gikani nabawa chifo chabwiri. Mufana mwurumunzi. Hii ya soboro kujio kuyimba. Nechilo ya imbie. Nechilo ya imbie. Luatinze biente gese. Ya ya gara aba imbi bensa suride. Barime kuyimbi la baana. Nakuse Walukagga vision ilo zinga gwe mtuwa mkuru. Nekuli 7 years. Era ne nkubira ku 7 mize simu namukubira ne mubuza ebwiko byoryo ina yesho nangamba njendi kuna burundi ne nkubira oli omwana bone karanze mugama manager vision heroes dara yon nangamba yi ne nkubaga na kafura kazi oba wasente kuna burundi era natoro yatula yatuka Data yimba. Nenga seti nazima wadi. Kwa chetu kwa zisenda gano. Kwa wali ya goma. Simu tuzu. Ok. Mbe chumu chite. Kwa gende. Kule gundi. Umanyika kati ulidi. Adi nebi. Otu ulidi. Mbola gane chari. Wala batina vantu. Nyeku nada yoni mpe. Chila angeli. Abantu teba japu ya. Mina mwili mguwa ange kuno. Nye kifocha ange nchisi. Kati chichwa fundi kila na chole. Njaka la mungu ya kumewa jayi mbila abantu. Kusente urento noto nukitama kuhoge jeku Walukagga. Ni mijuri jetuliko. Ama tumanima gati tutuwa hapa feze. Nye katimane gen nini. Ya waka ya tifeze kuwa Walukagga. Nye kumanyi. Awe hindi. Nye kwa kutenye sani. Nye kaze. Mbude burungi. Achumutu mgena munga mbote. Atari wa wakumbu. I think it is so big that we are young. They are many young. You know, we are not one of the windows of what we just put a movie. I'm afraid that you move. Just download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.